Welcome back to Yassin Innovations Channel. This is a channel where we're going to get all notifications on financial literacy, education, creativity, innovations and investments. Kwa hivyo leo tuna mkali wao, Mr. Clemmo 254, na tunataka tujibu maswali mawili matatu hapa hivi motomoto kidogo. Na bwana Clemmo, karibu sana kwa Yassin Innovations Channel. Ni channel ambayo tunafanya YouTubing. Sasa sisi tunauliza sana kwanza Clemmo bwana, hadithi fupi tu kidogo kwa sekunde labda 30. Clemmo katokea wapi Kenya kwanza? Clemmo mimi ni Mkenya, nimetokea maeneo ya Taita. Nimekulia Taita. Nimelelewa pale na nyangu maremu, Mungu alaze roho yake mapema peponi. Amen. Nikaja na mjini, nimeishi na mamangu hapo hapa mjini Nairobi. Nimesomea pande za Machakos kidogo Uganda. Nikaja nikaingia college KMC. Na sasa niko hapa na shukuru Mungu. Kwa hivyo wewe kapiga baba la baba yuko hapa. Shughuli hapa hivi. Na vipi kafika standard vipi? Ama ikawa ndio si kazi yako ya kwanza hii? Sasa nilifika na nasema mpango wa Mungu, lakini kikubwa pia kwa nimesomea utangazaji. Nimesomea mass communication pale Kenya Mass. So ni ile tu mnasikia kuna sehemu kuna nafasi ya kazi, mnakuja kujaribu audition zile. Na nakumbuka time nilikuwa mwaka wa pili. Mwaka wa pili pale Kenya Mass. Nikaja hapa in 2014 nikaja kwa auditions. Na ndio hivyo nikachukuliwa, the rest is history. Niko hapa bana sasa, piga kazi sasa. Naona mpango wa kutoka sasa hivi ama labda waambiwe mahali pengine bwana. Sisi sema ati sina mpango wa kutoka lakini pia hapa nilipo pia nashukuru Mungu, lakini ujue ndio maisha, unajua ni kweli ya. Na labda ukitoka hapa labda nenda sehemu nyingine ambayo naamini kuwa itakuwa nakuwa zaidi. Si ati nitoke hapa nenda sehemu nyingine ambayo inakuwa nimeenda chini. Ni kweli. So lolote linaweza tokea kufupi. Ikifuatiliwa sana kipindi chako cha Connect mkiwa na Mwende pale, kinafuatiliwa sana na watu wengi sana. Mpaka msha outdo wase wengine ambao wako kwa industry kama yenu. Unaongelea vipi hili swala, kwa sababu mimi nimekuwa yani watu ambao wanalea vipaji sana. Kwa hiyo kipindi chako kimekuwa na impact kubwa sana. Kikubwa kaongelea vipi? Kikubwa nasema pia ni kupenda kile ambacho unachofanya, kwa sababu kipindi chetu tulianza 2014 na kila kukicha kimekuwa kila kukicha kinazidi kukua na vitu mpya na vitu vipya. Bana. So nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki wetu, lakini pia vile namshukuru sana Mwende wa Macharia, kwa sababu dada mkubwa ambaye nimempata kwenye industry. Na nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Na kila kukicha pia ni mtu ambaye anapenda kunishauri sana. Akiona labda Clemmo kidogo hapo unapinda, anambia usifai kufanya hivi na hivi. Lakini pia ni mmoja watu ambao pia apende kushindwa. So ikiwa naye waga hani atushindwe, kwa sababu ni kuna mtu ambaye ananiambia jamani lazima sitoshinde. Kweli. So nasema nivo. Kwa hivyo hii kazi ya usanii ni tumeona Erekomoda alikuwa akifuatilia sana stories za wasanii. Akisema at least 70% ya muziki ya Kenya haichezi kwenye radio. Unaweza kuangalia vipi kama ya radio presenter wewe na wewe ndio unacheza muziki? Ni jambo zuri ambalo Erekomoda alikuwa anafanya. Na mimi ni mtu ambaye labda hata pia sawa, kuna baadhi ya wasanii ambao hataki kubali kuwa ukweli Erekomoda alichokifanya amefanya jambo la maana, lakini hata mwenyewe nikiongelea kwa upande wangu, niko na show on Saturday inaitwa Maisha 254, ambayo ni masamane strictly Kenyan music, Kenyan content. So pia mimi ni mmoja wa wadau ambao napigia upato jambo kama hilo liweze kufanyika, liweze kutokea, lakini pia mwenyewe nishaanza kufanya hivyo. Kwa hivyo unajua sometimes nasema ukiwa kuyo kwenye nafasi kama ni uongozi ama ni kufanya kitu, basi lead by example. Exactly. So mimi kwa upande wangu nasema nishaanza tayari, kwa sababu masaa manne uchezea strictly Kenya content, Kenyan music, ni jambo kubwa, si jambo dogo. Naweza kusema vipi kuhusu muziki wa Kenya, kwa sababu ukiangalia majirani wetu hapa wa Tanzania, muziki huu unapigwa sana. Unaweza kusema vipi hapa kukompea muziki wa Kenya, ni wapo wanaweza waka rectify ama wafanye kitu fulani? Semi muziki wa Kenya ni mbaya. Unajua mara nyingi wasikizaji unachopatia ndo wanaki consume. So nadhani tu ni sisi wenyewe pia tuupatie support muziki wa Kenya, kwa sababu sasa kasema ati hata pale Bongo kuna baadhi ya muziki ambazo pia hazichezwi nyingi sana. So ni sisi wenyewe tu kama wadau ambao tuko kwenye hii industry tuweze kushikana mkono, tuweze kupatia ujue mshabiki unachompatia ndicho anachokipokea. Kwa hivyo sasa ni sisi pia tupatie muziki wetu kipaumbele. So la mwisho, kuna hii ambayo wasanii tunapata hawalipi pesa nzuri sana. Na tumepata sikiza tu walikuwa wanapewa kitu kama 5%. Na mpaka mswada umepelekwa kwenye parliament. Unaona vipi msanii ambaye labda anaibuka, ambaye anaona huu msanii labda hauna muziki au hauna malipo mazuri? Unaweza kumwambia vipi? Kuna baadhi ya wasanii ambao pia hawa ambao nasema kwa kwenye industry, na tukiachana na hao marupurupu ambao labda wanapokupatiwa na hizo umesema sikiza tunes kama hivyo, lakini bado ukijikona pia wanajisukuma na
wanaishi. Mm, wapo wasanii ambao sasa haja majina lakini wapo wengi mwenye unawajua. Wapo, yeah. Kibao. So niko kuambia tu msanii. Afu pia mara nyingi pia kwa msanii ambaye anaichipuka. Kwenye hii game pia mara nyingi usiangalie hela. Kweli. Yaani wewe angalia kwanza kipaji, piga kazi, piga kazi. Wanasemaga piga kazi hela zitakuja baadaye. Kweli. Yeah. Namwambia vipi mtazamaji ambaye anaangalia Clemmo ndiye msanii nataka kuwa kama yeye labda in the next 5 years? Bana mimi sasa mati mtu atake kuwa kama mimi, mimi naweza taka labda akue zaidi yangu. A role model yani. Na vitu kama hivyo, lakini nasema salute sana kwa kila mmoja ambaye ana show love. Nawapenda sana. Na tuzidi kusupportiana ama vipi bwana? Kabisa. Hivyo. Waambie subscribe kwa Yassin Innovations, ndio ambayo inatesa inaleta. Nasema inaitwa? Yassin Innovations. E bana bidi unaingia pale vile kwenye YouTube na subscribe kwenye Yassin Innovations. Yeah, subscribe na show love. Na pia vile vile unaweza nifuatilia kwenye Instagram, @clemmo254, kwenye Facebook @clemmo254, kwenye Twitter @clemmo254. Tuko mbele pamoja. Ibana, pamoja. Until next time, tunasema goodbye. Safi. Shukrani.